Na mshukrani za dhati ndugu mtazamaji, mwenzangu wa ishara ni Bi Anne Wangeshi. Tunaanza dira ya magwiji usiku wa leo hivi sasa. Timu ya Kenya ya leo imehifadhi taji yake ya mbio za nyikani duniani baada ya kunyakua jumla ya nishani 11, 6 za dhahabu, 2 za fedha na 3 za shaba katika makala ya mwaka huu ya 45 yaliyoandaliwa jijini Belgrade, Serbia. Timu hiyo ya humu nchini iliongoza kwenye jedwali ya nishani na kufuatiwa na wakinzani wao wa jadi Ethiopia iliyonyakua nishani 10, ilhali Uganda ikamaliza ya 3 kwa nishani 5. Kwenye matokeo ya mbio binafsi, Beatrice Chebet alifaulu katika juhudi zake za kuhifadhi taji yake baada ya kutumia muda wa dakika 31 na sekunde 5 kuibuka mshindi katika mbio za wanawake. Alifuatiwa na wenzake Lilian Kasait na Margaret Chelimo katika nafasi za pili na tatu mtawalia. She is world champion of women's 10 kilometers here. Kenya pia ilishinda nishani ya dhahabu katika mbio za wanaume wenye umri chini ya miaka 20 kupitia kwa Samuel Kabathi aliyetumia muda wa dakika 22 na sekunde 40 kuibuka mshindi. Mesgebu Sime wa Ethiopia alimaliza wa pili mbele ya Matthew Kipkoech wa humu nchini. Takes gold in the men's under 20 race here in Belgrade with about a meter and a half the gap between himself and Mesgebu Sime. Wakati huo huo, timu mseto ya Kenya Reynold Kipkoril, Virginia Nyambura, Chumbe Munguti na Purity Chepkirui ilinyakua nishani ya dhahabu katika mbio mseto za kupokeza na kijiti mbele ya Ethiopia na Uingereza. Second place, but it's a massive gap and that's a big win for the Kenyan quartet. Benson Kiplagat wa humu nchini alinyakua nishani ya shaba katika mbio za wanaume nyuma ya Jacob Kiplimo ya Uganda na Beruhu Aregawi wa Ethiopia ambao walishinda dhahabu na fedha mtawalia. Ethiopia ilitawala katika mbio za wanawake wenye umri wasiozidi miaka 20 baada ya kufagia nishani zote katika mbio hizo. Shila Jabet wa humu nchini alimalizwa 4 katika mbio hizo. Nora Mwangi nikiripotia dira ya magwiji.